Tembe. Nakupenda pia. Nakutaka pia. Nakupenda pia. Nakutaka pia. Yeah. You're going to be late for work. Wanataka woyo nyonga mkalia ini wangu. Kaki, nini thamani ya mwanamke ndani ya nyumba? Mwanamke ana thamani kubwa sana baby. Unajua ukianza kumzungumzia mwanamke hatuweza kumaliza sasa hivi. Ila kwa ufupi tu, mwanamke ni kama chumvi kwenye mboga. Siku zote chumvi hukosekana kwenye mboga, mboga inakuwa ina ladha. Na mwanaume je? Mwanaume jabari. Mwanaume ni shababi. Mwanaume ni mlinzi wa familia yake. Mwanaume anahakikisha kwenye familia mnakuwa na furaha muda wote. Ndio mwanaume huyo. Sasa kama unafahamu haya yote, kwa nini unanisaliti? Kwa nini unanisaliti? Mimi wewe? Sio wewe. Kwenda naongea na mzimu. Mishi, ni kusaliti mimi? Au huya inga hiyo. Mwanaume mkubwa hauna aibu. Nataka uniambie, huu nani? Huu nani? Simjui huyo. Simjui kabisa. Simfahamu huyo. Natokea vipi? Yaani kukupenda kote, unaniona mimi mjinga? Najua wewe ni mwanaume wangu, najipiga kifua. Kenya nzima yote inajua wewe ni mwanaume wangu. Kumbe msaliti mkubwa wewe. Siwezi kukusaidia hata siku moja. Na nafahamu fika kwa mimi na feel proud kwako. Na ndio mwanamke wangu wa kwanza ambaye nimekupost kwenye mitandao, kwenye Instagram, Facebook, kote. Kaki. I have been so proud of you. And then unakuja unanibetray hivi mimi. Unamsave your love. Mimi nani? Mimi nani kwako? Hapana, Mishi. Siwezi kukusaliti hata siku moja. Siwezi. Nafsi yangu na moyo na uvungu wa moyo wangu nafahamu hilo. Siwezi. Kwa nini kusaliti? Nikikusaliti napata nini mimi? Sinafuta dhambi kwa Mungu. Siwezi. Nakupenda sana, Mishi. Saliti. Mishi. Mishi.
Mishi, unajua fika siwezi kuondoka hapa ukiwa katika hali hiyo. Sipendi kuona ukiwa hauna furaha. Umekuja Tanzania kwa ajili yangu, na mimi ni mtu ambaye napaswa kukupa furaha anytime. Naomba nikwambie tu kwa yule amekosea namba. Simfahamu. Hamna mtoto wa kumdanganya hapa. Kama kakosea namba kweli, mbona hajajibu hiyo message nimemtumia? Kama kakosea namba kweli, mbona hajaomba msamaha? I'm not stupid, you know. So nakwambia hivi, sitokubali mpaka uniambie ukweli. Ukweli nakwambia ndio huo. Sasa kama unataka ligi, hautachukua kikombe. Mishi. Jina langu. Naomba simu. Mishi, naomba hiyo simu. Mbona kata? Mishi, huyu ni bosi wangu. Sitakupa ili simu mpaka unielezee ukweli. You don't understand that? Sasa ukweli unataka ukweli gani? Nimekuwa vyote hapa zimekuwa ni ukweli, na huyo ni bosi wangu. Bosi wangu ni muhimu sana na anahitajika sasa niwepo ofisini. Mishi. Umuhimu wake kwako ni kule ofisini, na mimi nafasi yangu kwako ni hapa. Nina umuhimu wangu kwako humu ndani. Ninachokupa wewe bosi wako hawezi kupa. Kwa hiyo nataka kuniambia ustaarabu wangu, upole wangu, hekima, busara zangu, naonekana mpumbavu sio? Unataka mapenzi tupigane kama ukina Uchebe na kina Shilole, si ndio? Bila mateke mangumi. Thubutu. Yaani nakwambia thubutu. Hawafahamu wale Wajaluo. Wale Kisumu, Nairobi, hawafahamu vizuri sana Thubutu. Yaani utakanyagwa. Ibro nyoni katinga. Ibro wapo mikatinga. Try it and see. Nonsense. Nchi yangu, pesa zangu, nakolomewa, natishwa Wajaluo. Kake. Yes, babe. Mishi, hebu naomba nipishe hapo mlango niende kazini. Hebu nipishe bwana. Hey, stop! You're not going anywhere today. Jaribu. Njoo upite. Njoo unibebe, ninyanyue kutoka hapa. Pita tuone. Nimechoka Dida. Maji yamenifikia koni. Mapenzi gani haya ubibu tu? Punguza jaziba basi kidogo. Hakuna mapenzi yasiyokuwa na changamoto. Kwa changamoto ni usaliti. Siwezani na ujinga.
Kunitoa kwetu haimaanishi nilikosa mume huko. I did it out of love and trust. It's because I love him and I trust him. Lakini hata mimi kwa nini mimi sijaimsaliti? Na mimi sina nia mbaya, ila nimekwambia hivyo kwa sababu namfahamu vizuri kake na jinsi gani anakupenda. Kwa hiyo hawezi kukusaliti. Kwa hiyo ifikie muda ukae umuelewe. Unasema hivyo kwa sababu ni rafiki yako. Liwe baya nzuri unamsifu tu, unamtetea tu. Nimechoka. Ila hatawahi kuja kupata mwanamke mwingine kama mimi. Halo? Halo? Kwa kweli ambalo limetokea leo, naomba uniwie radhi sana na unisamehe, na ni mambo tu kifamilia litokea, na sikutegemea kama itafikia nitachelewa mpaka saa hizi. Ni mimi sijawahi kuja kufikiria hata siku moja kama nitakuja nitaajiri mtu mzembe wa kiasi chako kwenye ofisi yangu. Hivi wewe unafahamu nimepitia mambo mangapi mpaka hili jengo linakuja linasimama kiasi hiki? Unafahamu? Unapoona vitu mnachukulia vitu ni rahisi tu. Wewe unajua ni misimu mingapi mimi nimetembea kwenye jua, kwenye mvua, na nimepata madhara mangapi kwa ajili ya ofisi? Unakuja kirahisi tu hapa ati nisamee. Unajua mimi nimelose vitu vingapi huko kwenye kikao? Kwenye jengo kuna share babako. Hapana. Kuna share mama yako huko. Zote hakuna. Atuambizane kama mama yako alileta tofali hapa. Alichonga meza. Kiukweli kabisa naomba unisamehe. Na nikuahidi tu, naomba unipe hii nafasi kwa mara ya mwisho. Kwa sababu mimi naamini ofisi yangu imenitoa mbali sana. Imefikia leo ninapendeza, naendesha gari kwa sababu ya ofisi. Kwa hiyo sioni sababu ya mimi kutokuomba msamaha kwako. Naomba uniwe radhi na nihakikishe hizo dili zote zitapatikana, zitarudi hapa. Na kama unafahamu mimi ni mtu wa marketing mzuri kwenye nchi hii. Ana mtu usifahamu. Hii imetokea ni mambo tu ya kifamilia na yanakaa sawa basi. Kwa kutokupokea kwako simu mapema, nimekosa tenda za makampuni 7. Sasa ofisi yangu inaonekana ni ya kitapeli. Sitaki kukuona ofisini kwangu. From now on, hivi naongea. This point. Wewe sio mfanyakazi wangu tena. Pole sana ndugu. Maana nikijaribu kutathmini mambo unayopitia nashindwa kabisa kupatia majawabu. Maana hata ingekuwa mimi nisingeweza. Kwa hiyo hapo nasema ukaze moyo tu, maisha yaende. Ni kweli. Ila hii hali haizoeleka kabisa. Najua Dida. Hakuna kitu kigumu kama kupata kazi. Maisha bila kazi ni sawa sawa na mlinzi ambaye amekabidhiwa alinde benki bila bunduki. Kabisa. Lakini binafsi nakuaminia katika utendaji wako. Hakutakuwa na kampuni itakayokukataa kutokana na CV zako. Ni sawa.
lakini kazi ni kazi, na Waswahili wanakuambia kazi mbaya ukiwa nayo ikiporonyoka utaona umuhimu wake. Kweli nimekosea sana kampuni yangu, nimekosea bosi wangu, lakini kutokuwa na kazi mjini ni kitu kigumu sana. Maana yake hata hii kampuni ni kupata kazi hapa nitumia gharama kubwa sana. Ni kazi ngumu, lakini mimi naweza nikasema kwamba hizo ni njia tu za maisha, kwa sababu hatuwezi kujua kwa nini Mungu akupitisha kwenye changamoto hizi. Pengine ni katika tu kukuweka katika akili sawa. Kwa hiyo kweli inaniuma sana na nimefanya kosa kubwa. Kwanza kama mniwe radhi, nisamehe. Ili pia usalimie wafanyakazi wenzangu wote, John, Jiku, sana. Haya ni maisha. Sawa, lakini kaki yako tupatikana mfanyakazi yoyote humu ndani mwenye uwezo kuchapa kazi kama wewe. Wewe ulikuwa ni mtu wa watu, mcheshi. Sawa. Dida, besha poa. Basi poa. Pamoja sana. Poa, pamoja. Shukrani. Hongera. Lolitaka limetimia. Nimefukuzwa kazi. Nimeambiwa sitopewa chochote. Ametaka nani? Sijui kaniletea lawama zisizonihusu. Unasemaje? Mishi. Wewe ndio umekataza basi nipokee simu ya boss? Nimekuja mlangoni umekataa usinifungulie mlango, umekataa unifungulie mlango usitoke. Au sio wewe? Umekata simu ya boss wakati nilikuwa na kikao muhimu sana nimeshindwa kuattend. Afu wewe kake, usidhani hasira zangu zimeisha. Bado ziko pale pale. Vizuri hata umekuja. Haya, toka niende. Nikuachie boma yako. Niende zangu. Hivi, wewe mishi wa shida gani? Uondoke uende wapi? Unakufanya mikono kwa mimi? Kaki. Ulitaka niwaeleze nini? Ulitaka niwaeleze nini? Hivi hutaki wajue wewe ni mchafu? Hutaki wajue uchafu wako? Hautaki wajue wewe ni msaliti mkubwa sana? Hasa nakwambia hivi, nitaenda pale niwaambie yule kaki wetu ni mchafu, amejaa uchafu. Yule kaki wetu ni msaliti mkubwa mno. Nisikilize. Najua fika unaamini Mungu. Na mimi pia naamini Mungu. Naomba niapie kwa jina la Mungu. Na kama kweli nimekusaliti sehemu yoyote, Mwenyezi Mungu aniadhibu na nipo tayari kupokea hukumu hiyo. Yaani ukipenda, pray until this building comes down. You see this roof? Pray until it comes down. Malaika waje wote. But it will not change one. Wewe utabaki kuwa mchafu na utabaki kuwa msaliti mkubwa. That will never change. You disgust me to the core. Yaani unanichefu you. I don't even know. I regret ever having you in my life. Nonsense. Mtana Kenya haukujua huko Uingereza. Nisikilize tuongee.
wanajua fika watu Nairobi wamekuja Tanzania kwa ajili ya kuandaa maandalizi yetu ya ndoa. Uondoke tu kila Israeli inakuwaje? Please, kaa chini. Tuongee, tumalize. Sikiliza Mishi. Hatuna haja ya kugombana. Sio vizuri. Hatuna haja ya kugombana. Ahmed, shift. Baby. Mishi. Hii ndo maana halisi unaambiwa sio sikia na mkuu jikama. Tulia kwanza basi. Tulia basi, sikilize Mishi. Sikilize kwanza basi. Gari kwa gari kwa. Hiyo taxi wapi ndio simu yako? Wapi ile taxi umjui? Mjui nimemsomesha wakati tunatoka huko ndani. Shaibiwa wewe. Ngoja kwanza. Wewe umeshaibiwa. Tulia basi kwanza, tulia kwanza. Hapa tunacholeshana, acha kelele, sawa? Hebu twende. Kwani ndani? Nitafikia mzao nataka turudi ndani za bwana pesa zangu nimepotea kila kitu simu kimeenda unataka nipate. Sasa unataka kufanyaje? Tukapa begi utaipata?
Mimi siacha kufanya chochote kwa ajili yako. Mimi nawe hapa wote tumefiwa. Huu ni msiba mkubwa sana kwetu. Kae chini tuomboleze. Kwa sababu wewe umepoteza simu na begi. Na pia Hi. I want you to know that if you don't find those things, ni wewe utazilipa. You will pay for every single thing that is missing. Mishi, una akili timamu kweli? Una malaria au una corona? Hivi nani chanzo ya matatizo yote haya kama sio wewe? Wewe ndio umesababisha mimi nimefukuzwa kazi, wewe ndio umesababisha upumbavu wako, umeibiwa simu, umeibiwa mikoba, umeibiwa na hiyo ni mabegi yako. Leo unakuja kuniambia mimi nikulipe? Wewe una akili timamu kweli wewe? Boya nini wewe? But you're still going to pay for every single thing yenye inapotea hapo. Whether my phone or my bag or any damn thing that is missing there. Kwa hiyo unachotaka nichukue hatua ni kupiga makofi ili mnai tu uanze kunipost kwenye mitandao huko, mwanze kukaa vikao vyenu vya kina mama vile kusema wanaume huyu bwana Kaki anamnyanyasa huyu msichana anamtesa, nionekane kabisa mimi nimekuja kukunyanyasa wewe, si ndio? Siko tayari kuharibu muda wangu. Listen, real good. You got the wrong bitch. Kaki, you got the wrong woman. Beat me up. Nini? Whether you do what, I will still post you kwenye mitandao. Instagram, I will post you. Kwa sababu ya uchafu wako, kwa sababu ya msaliti mkubwa, I will still post you. Mishi, sikuogopi. Sikuogopi chochote. Uwezo wa kunipiga ndani ya nchi yangu wewe una. Nikwambie tu fahamu hilo. Uweze kunifanya chochote. Maana naona nimekaa toka asubuhi na kaa kimya tu, unaona kama faa. Mimi sio faa. Wewe Mishi, tulia basi kwa. Tulia tu. Sikia mpango wangu. Nitaamka. Tulia tu hamonga. Tulia tu. Sawa. Kwa noma, ifute. Nakuja. Kwani mimi nimefanya kosa gani kubwa ambalo sasa unichukie hata marafiki zangu na wao hukumu? What is the difference between wewe na marafiki zako? Nyinyi wote it's same thing. Kwa nini naingia hapa kuniongeza maumivu or just to remind me of how stupid I am to have met someone like you? I don't know. Kosa gani kubwa nimefanya? Kaki. Nisema kukuchukia. Wewe ni zaidi ya mbwa kwangu. You're more than a big fat devil. Unafanya nini Kaki? Unafanya nini? Hata mimi mbwa. Wewe unatambua mimi. Pumbavu mmoja. Nini mbona unagombana hivi? Subutu kuniambia mimi mwanaume mbwa. Huyo Ridhai umetoa wapi wewe? Basi jamani natosha. Sawa. Unajua mapenzi mazuri ni ya furaha na amani. Kama siku mnapigana mnashindana nini maana yake? Itafikia muda mtakuwa na familia yenu, wanajifunza nini kutoka kwenu? Bondia au kitu gani? Huyu anatakiwa kufundishwa adabu. Wajue Tanzania wanaume wanapenda, wanajua kuhendo lakini hawapendi dharau.
Yaani nimesikia wanaume wa Tanzania kuwa ni maboya, unajua wanaenda tu hapo hivi, lakini wanajitambua na kiti mama, hawapendi dharau. Basi kati yaisha. Hai, unaisha. Ndo ponya ngati kwa fundi chimo ndo toka ya. Ha. Wewe naona unaenda. Hebu amka hapo. Shando kono focha kana punu tawi. Hii. Njoo. Sasa kwa hiyo. Twende nje wewe. Mama, hebu subiri hapa. Subiri reception. Wewe. Mishi. Nisikize kwa makini. Utakuja kukunoa meno hayo wewe. Yaani unakaa hapa kadi mwenzangu unajibibisha ili wewe. Aise, kuwa makini na mimi sana. Mimi sio boya. Mambo ya kizungu huko Nairobi. Hapa mwanamke wako wa kwako. Hapa sio wa kwako la ndugu, hapa hadi na ndugu huyo. Nakula mwenyewe. Sikia kaka. Unajua wakati mwingine tunataka ujishushe. Hata kama unakosa. Kwa sababu kinachotokea ili hapo tegemea kabisa katika mahusiano yenu. Kwa sababu ile ni hoteli. Ni kudhalilika. Kuna muda anishusha. Lakini ananikwaza kiasi cha kwamba inafikia hatua nashindwa kujizuia. Hata kama wewe ni mtoto wa kiume. Sawa? Kwa hiyo ujishushe. Kwa sababu kinachotokea sasa hivi hakutegemea kama kinatokea katika mahusiano yenu. Sawa? Kwa nini umesaliti kweli? Hapana. Sasa tatizo lake hataki kunielewa. Kila ukweli ambao namwambia hataki kunielewa. Ila kama ni hivyo, basi chukua muda kumwelekeza. Naamini kabisa atakuelewa. Kwa sababu hakuna kinachoshindikana. Yaani kiukweli siku yangu ya leo imekuwa mbaya sana. Sana katika maisha yangu. Simu imeniharibia vitu vingi na vikubwa katika maisha yangu. Yaani mimi nakaa sana. Yatapita brothers. Hii ni gundu gani? Maisha ya binadamu yamegawanyika sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ni moja njia hapo katika Baby. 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 Mishi. Yeah. Tukio tatokea Jacob.
Baby, hebu nisikize kwa makini sana. Sawa? Nimekwambia panda kwenye gari, nina maana yangu. Haya mambo unafanya haya ni mambo ya kudhalilishana. Sasa leo ile haijaisha limekuja hili. Wewe bado tukae tumalize, tujue tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Sitaki. Nimesema sipandi kwenye gari lako, sitaki and I don't want anything to do with you. Niache bana. Sasa nikuache vipi wakati Tanzania umekuja kwa ajili yangu? Naomba panda kule gari. Mambo yetu mimi na wewe tutaenda kuongea wapi? Hotelini tukae tuongee. Sasa mama jua makali tutatembea kule mara huko. Mambo gani haya? Yaani hili haijaisha tulimaliza linakuja hili. Hili haijaisha linakuja hili. Ndio nini sasa? Kwa sababu ya nani? Si ni wewe? Nani ndo chanzo cha hizi matatizo zote? Si ni wewe? Hakuna haja ya kulaumiana ukiwa hapa. Panda kwenye gari, twende hotelini tukakae tudiscuss issue zetu. Sasa Tanzania haiheshi ile ambayo lazima msikilize. Oya. Mkimbize pa kumpata bebe, mkimbize. Yaani usimwache mpenzi wangu, mkimbize baby. Tulia. Nataka vitu vya mke wangu. Nataka vitu vya mke wangu. Sasa mimi sijachukua. Wewe usinizingue ujue. Usinizingue. Mke wangu hapa Tanzania ni mgeni. Wewe unamjua mtu, kila mtu anayekutana anamjua. Nataka vitu vya mke wangu. Mimi sijachukua. Wewe usinizingue ujue. Mimi sijachukua. Nimekufanyia ustaarabu vya kutosha ujue. Nimekukimbiza kwa kimya. Sijakupigia kelele ya mwizi, ningekupigia kelele ya mwizi hata hapa usingefika. So please, nataka vitu vya mke wangu. Ni ukweli nakwambia sijachukua. Unanizingua, si ndio? Unanizingua kuuliza? Usiniue. Niambie vitu vyangu. Usiniue. Kwa nini unafanya kazi wizi mtu mdogo kama wewe? Mimi na matatizo. Matatizo gani? Mamangu anaumwa. Alafu sina msaada mwingine. Hata kama mako anaumwa ndio wewe mwizi. Ukiwa mwizi utachoma moto, utakufa kabla umri wako. Tuachane na hayo mamako. Napataje simu ya mke wangu na begi yake? Mimi nimeuza. Umeuza? Ndio nimeuza. Umeuza wapi? Tatizo nimemuuzia ni mbabe. Mbabe nani bwana wewe? Mtu kwenye vitu vya mke wangu mbabe? Mbabe nani? Unamjua mtu mwenyewe? Unamuuzia? Anapatikana sasa hivi? Ndio anakaa kule chini. Uko bondeni? Lakini ni mbabe. Achana bebe wake. Wewe usitakulizengua wewe. Wewe unaona? Ndio. Mambo yanaenda. Kwa bro, mimi nimekuja kistaarabu. Dogo nimemkimbiza kwa nimemkamata na kaniambia ndio amekuzia simu na begi la mke wangu. So mimi sikutaka kujaza watu, sikutaka kuja na kijiji. Nimekuja kistaarabu tumalizane kisela maisha yaendelee. Wewe ndio umemleta huyo hapa. Nimemuzia simu huyo, umeniuzia mimi simu. Brother, nimekuuzia simu. Simu umenizia lini? Brother, wewe sikiliza, hii mipango yenu huko. Malizane huko. Sio hapa. Sawa. Mimi sitaki usalama wako mshikaji wangu. Mimi sitaki usalama kenge. Mimi hata tu ni kistaarabu. Sitaki kujazini watu. Sitaki nimeshakutia na mwizi si nini kutana polisi sitaki. Dogo ni mzima na akili timamu, sio kama hii chizi unajua. Dogo muuzia au muuzia? Nimemuuzia simu. Sasa wabisha nini sasa? Wewe umenizia simu mimi. Sasa bro, nimekuuzia simu pamoja na kibegi kile. Wewe umenizia mimi simu? Nimekuuzia ndio. Alafu unajua mpango unataka kuleta wewe. Sawa. Hii mambo kuleta na wazee, si ndio? Umenizia simu mimi. Wewe. Usione nimevaa bigi staarabu. Mimi ni mstaarabu kinoma ila ukizingua na mimi nazingua.
Sasa kwa muuzi wako mbona mwakinyonge sana? Sasa mjinga gani mjini rafiki yangu unapigia kelele kizimu mtaa wangu? Biashara hizi wenzako wanajua mtu kishacho pila unakausha na maizana kisela. Wewe mbona mshamba mshikaji wangu mwili mkubwa afu unaongea mtu kupumbavu? Wasikilize usiongee sana. Umeelewa? Unajua umekuja kistaarabu. Sasa na mimi nataka nituchukulie kistaarabu. Sasa kwani unakaa unaleta tusipeleta utemi hapo utakuwa utemi, utakuwa kieleweki sawa? Dogo kuzia simu. Umeweza biashara mkenda ndani ya mambo yake. Mimi naomba kibaya. Leta hela. Mimi kupea. Mwambie dogo kupea. Mimi nimebishaga naye. Ukishauza unapoteza. Kama ungemkomalia singekuwa poa tu. Boss, ndio utaniacha hata wazee, sikuone tena. Barida. Ndio mfunze maisha magumu sana. Mtakuja kufanya visifanywa. Mbona mtemko wa nini? Mbona mwili mzuri tutafuta biashara ufanye? Uza hata maji barabarani, vitumbua. Mbona masema kama barabarani vitumbua tumepenza basi? Ndio ufanye vitu vibaya. Bwana slow utakuja kufa bure. Kaa tafuta kazi ya msingi ya kufanya. Wewe unakaa wizi unaambia sana mbio gani? Au mbona nimevaa hivi kistaarabu na wewe mtu kolo? Mimi bonia hia. Wewe vipi rafiki yangu? Mambo shamba. Simu ndio hiyo ndio. Koba kwa. Mkoba mke wangu ameenda nao clean. Ni mkoba mke wangu, mke wako kaenda nao clean. Sasa mimi sishauziwa ule kwa kwangu mimi. Sawa. Yaani hapa mimi nifanye usamaria mwema tu kuleta simu kama hivi. Sawa. Lakini mke wangu ndio nao clean. Kama unaweza vipi maskari ushapajua unaweza kwenda. Hamna noma wala ndio. Fresh na mama. Oya, subiri kwanza nikufunde unaenda wapi? Hapo unajua mipango jua kuletea tena wazee unajua sio fresh, sawa? Wewe unamjua yule nani? Unakuja unaleta mpaka home. Hebu njoo kwanza. Njoo bwana. Achana na mimi basi. Dogo. Bro. Fika hapa sawa. Utasikiliza unaruhusu kubali hasara, umeelewa? Hapo unasahau kila kitu. Sasa bro, sorry. Hapo wewe unasahau kila kitu. Bro, acha hizo. Sasa viatu vyangu bro. Unapoteza bei gani? Bado unakucholesha. Bro, mimi nitatembeaje bro? Hapo najua dogo utakuta mivisu la kichwa wewe. Tulia hapo. Bro, viatu. Aleta na hii. Acha kipenzi kizuri mwanangu. Nauza hichi. Umepata vitu vyako? Did you find my things? I knew it. You are very useless. Very useless. There's nothing yenye unaweza ukafanya kwa maisha yako ya maana. A simple thing, kitu kidogo, tukimbiza mwizi mkute pale, huwezi. Yaani ndinetedi nyoyo, ndinejose chami majio yeng at least ungekuwa tumehesabu. Ungepikwa hata uji watu wangekuwa shakunya umeshiba. You are very useless. Very useless. Fool. Nimaliza. Aha. Kuna kipi kingine? I love you so much. Nakupenda sana. See? Kwa umepiga mabusu mpaka mabusu wanatoka. You I didn't make a mistake. Ndo mbwa wako unaendana. Tanzania sema naomba namba nikitumia Rukani. Do I resemble a Tanzanian? Nafanana kama Mtanzania kwako eh? Nataka hiyo namba bana. Nipe hiyo namba. Usinipokee. Nataka hiyo namba. Sawa. Hapsa na chakula.
Sijafanikiwa kuipata. Unasemaje wewe? Ni kweli nimejitahidi kadri niwezavyo. Sijafanikiwa. Unajifanya mtoto mjini? Unataka kunidhulumu kitu ambacho nimekutuma? Oya, nisikilize baba, sina muda wa kupoteza. Naomba simu. Mimi siwezi nikakuficha kitu. Nimejitahidi kadri niwezavyo, lakini mazingira yalikuwa magumu. Nimeshindwa kabisa kuipata. Unaona tuelewani mwanangu. Sasa nisikilize nikwambie. Mzigo nilokupa kwa utanipa unipe? Sasa mimi simu sijaipata mimi. Ndo nini? My love from Kim. Ni nani? Na anataka nini? Anachezea akili zetu. Who is this? What is this? Mishi, Nani huyu? huyu mtu nisimfahamu na sijui anataka nini kwangu, ila siku yangu leo alikuwa nzito, ina vitu vingi sana. Hebu naomba niache nipumzike. Joke of the year. Unataka upumzike. Kaki, unataka upumzike. You want to rest. Wakati maisha yangu ipo hatarini. I don't even know if I am safe anymore in Tanzania. What is going on? Why are you making me go crazy? What is wrong with you? Who is my love? Who is Kino? Naona umekula pozi. Unapenda raha wewe. Mbona umechelewa? Umeniweka sana. Unajua mambo ya msafiri. Safiri unasumbua sana hapa ndani. Ila kila kitu kiko sawa. Vipi, umefanikisha? Haikuwa rahisi. Nimetumia akili yangu ya ziada, kazi imeisha. Uliandika ujumbe gani? Nimeandika my love from Kim. Safi sana. Kwa hiyo tumalizane basi, unajua mambo mengi nataka kuondoka. Sawa. Cha kufanya, kwa sababu sijatoka na keshi, wewe pita pale mjengoni. Basha yako iko tayari, utekute kwa. Sasa mambo gani? Makubaliano yetu ndio yalikuwa hivyo.
Afu isitoshe nimetoka huko nilipotoka kote mbali nahangaika na usafiri na kujua nakuja kufuata mzigo wangu. Unaniambia masuala mjengoni tena ndugu yangu yanahusiana na nini? Sasa makelele yote ya nini? Unataka kunijazia nini? Nimekuambia mzigo wako uko mjengoni. Pita mjengoni utakupa basha yako. Wewe mpaka upige kelele unataka kunijazia watu. Hatukubaliana na masuala mjengoni bwana. Sasa mimi nimetoka nilikotoka, si ungenipigia tu simu kaniambia bwana labda tutaonana baadaye au nenda mjengoni. Sasa hizi unafika hapa unaniambia masuala ya mjengoni. Nenda bwana Sefu. Sabina. Bado nikalihaya. Kuja. Hivi kwa nini unanitesa? Kati yangu mimi na nani anamtesa mwenzake? Hivi kaki, unajifanya wewe ni bingwa sana wa usaliti. Baada ya kupata kazi na gharama zangu zote nilizozitumia, umeamua kwenda kumchukua mwanamke kutoka Nairobi na umesahau kabisa kama mimi na wewe tuliahidiana ndoa. Nisikilize. Si kila ambacho unapanga kwenye maisha yako kitatimia. Tena usije ukasubutu kuongea upumbavu tena mbele yangu. Nimetumia gharama ngapi kwa ajili yako? Nimekusomesha, nimeharibu pesa zangu nyingi. Ndugu zangu wangapi walifukuzwa ada? Lakini bado nilikomana na wewe. Wewe ni nani kwangu? Unajua kwenye maisha si kila ambacho nafanya nilifanya kwa ajili ya kukuridhisha wewe, lakini si kana kwamba moyo wangu ulikuwa unahitaji. Nimefika hatua moyo wangu unahitaji kuridhika na yule ambaye mimi nampenda. Yuko nampenda sana Yeshi. Hebu tuache. Hebu niache nifunge naye ndoa. Maisha mengine yanaendelea. Kubali matokeo. Sikia kaka. Hiyo ndoa haitakaa ikafungwa. Labda niwe nimekufa. Na kuamuru mwambie mwanamke ubinti kwangu. Sabina, usinitishe. Usinitishe hata kidogo. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mtoto wa mjini vile vile. Eti mtoto wa mjini. Mtoto wa mjini. Una mtoto wa mjini gani wewe? Kama simu yako tu, mali yako mwenyewe ambayo unakaa nayo mfukoni, unatembea nayo muda wote na umeshindwa kuilinda. Hey, nimefurahi sana kukuona. Hey, habari yako? Jamani usinishangae hivyo, ina maana unijui? Hapana bwana. Unanijua sana hata kama umenisahau tu. Mimi nakufahamu sana. Sana. Jamani. Wewe umesoma chuo cha biashara wewe? Yeah. Ndio. Sasa kitu gani kinakufanya usinikumbuke? No. Umesoma na Jacqueline, si ndio? Jacqueline Masawe bwana. Yeah. Sasa unahitaji kunikumbuka mimi? Mimi ni dada yake. Dada yake kabisa. Lakini nakumbuka Jacqueline hakuwahi kuwa na dada. Hapana, mimi ndo dada yake. Si ajabu hajai tu kukuambia. Si unajua vijana tena. Mila tutaongea hayo mengine, nitakukumbusha vizuri, nadhani utanielewa. Ila jambo kubwa kabisa ambalo naomba unisaidie sasa, simu yangu imezima. Alafu nilikuwa naongea na ndugu yangu huko ananiambia bibi yangu anaumwa sana. Sasa na yuko hapa, yuko mbali, yuko kijijini. Sasa kuna hela nataka niwatumie. Sasa nataka nimuelekeze mdada wangu wa kazi nyumbani aitumie hiyo hela huko. Nimeshindwa kuongea naye, simu yangu imezima chaji. Tafadhali nisaidie simu yako. Nikisha ukiana nikielewana naye vizuri nitakuja naenda kukumbusha, utanijua tu. Nisaidie tafadhali. Simama, yache simama.
Mbona kama una wasiwasi sana? No, sikufahamu, unajua. Unaongea vitu vingi hapo. Nimeshinda zote ku click ulichoshaka. Sawa. Basi nisaidie kwanza hilo. Niokoe maisha huyu mtu huko. Then nitakaa hapa nawe tutazungumza kwa sababu mimi ndo kwanza nafika. Tutazungumza vizuri. Utanielewa, sina shaka. Nisaidie bwana tafadhali. Ni muhimu sana. Asante. Nakeni sana. Asante sana. Nashukuru. Sasa nakuja. Kuna mtu namuona pale, sasa tutakuja mimi tutaongea vizuri au si? Takuelewesha tu sijali. Tuko pamoja. Ambayo ni mtoto wa mjini, mpaka nimetumia nguvu zangu na mabavu yangu, imechukuliwa na kuseviwa jina langu my love. Mtoto wako mjini kwa wapi? Nisikize nikwambie kabisa, sina muda tena kupoteza wala kubembeleza. Mwambie huyo binti arudi nchini kwao, full stop. Vinginevyo nitafanya vile ninavyojua. Karibu Tanzania, mrembo kutoka Nairobi. Wewe ni mrembo? Ndio maana kaka aliniacha na akakufuata wewe. Naomba tukubaliane kitu kimoja. Sina kitu cha kukubaliana nayo. Ila nina ombi moja tu kwako. Naomba uachane na kaki wangu. Achana na mume wangu mtarajiwa. Hauoni aibu kusema mume wako? Mwanamume nilomsomesha kwa pesa zangu mimi, nikamtafutia na kazi mimi. Hayo mafanikio uliyomkuta nayo wewe, zote ni juhudi zangu mimi. Alafu unakuja kuniambia eti ni mume wako. Labda nikwambie kitu kimoja mrembo. Naomba urudi kwenu. Na kuamuru, sihitaji matatizo na wewe. I am not going anywhere. Yani, in Swahili, nakwambia hivi, siendi popote. Mimi nabaki hapa na ulewa na Kaki. Kaki ni mume wangu mtarajiwa. Hivi, yani ukisaidia mtu lazima kuoe. Kwa nini huelewi kutunapendana? Wachane na sisi. What's wrong with you? Siendi popote. So I am telling you this for the last time and I hate repeating myself. Stay away from me and Kaki. So, unataka kuniambia kwamba huwezi kutii sheria bila shuruti? Ndio. Try me. Okay. Okay.
Ulienda wapi? Mpenzi wangu, kwa nini unanidanganya? Kwa nini hukuniambia kuwa una mchumba mwingine? Mishi, mimi sina mpenzi wena yoyote. Mimi nakupenda wewe, na ndio maana nakutoa Nairobi kuleta hapa Tanzania ili tufunge ndoa. Mimi sina mpenzi yoyote. Sabina ni nani? Acha nikwambie ukweli. Sabina ni mwanamke ambaye amenisaidia sana kwenye maisha yangu, lakini Sabina hayupo moyoni mwangu. Nakupenda wewe. Kwa hiyo wala usifikirie kuhusu Sabina. Siwezi kuwa na mwanaume wangu kwenye maisha yangu. So I'm here to beg you. Book for me my ticket back to Kenya. Maisha yangu ipo hatarini, na kama unanipenda kweli, Kaki, book for me that ticket. Naomba niondoke. Nisikize kwa makini sana. Hakuna chochote kibaya kitakutokea. Wewe uko na mimi hapa. Hivi unahisi kabisa ukiondoka Nairobi, mimi nitabaki na nani? I think I wasn't so clear earlier on. Nadhani sikuwa nimekuelezea kila kitu vizuri. Kama ukielewe vizuri. I am not requesting you to book for me that flight. Kaki, I am ordering you to book for me that flight. And if you don't, I'm going to call my family. Na unajua kipi kitatokea baada ya hapo. So Kaki, book that ticket. Yes. Sabina. Sabina, kaa mbali na mimi. Msaada wako usiwe mwiba katika safari yangu. Bado nikubali na mtoto wangu. Kunitesa ulikuwa na kuniumiza ulikuwa na bado unajiona uko sahihi na maneno yako unayoongea. Nilianza maisha yangu na mtu ambaye nampenda. Kwani kunisaidia ndio lazima nilipe mapenzi? Umesoma makubaliano yetu. Tuliahidiana vitu vingapi? Tulipanga nini? Tuliongea nini mimi na wewe? Iweje leo hii unilipe malipo? Haya ndo malipo yangu. Mbona mimi nimekuwa mwema kwako? Sina ubaya wowote ambao nimewahi kufanyia. Kwa nini unanilipa ubaya? Siwe kuchukia. Ila wewe ndio unajenga chuki katika maisha yangu. Nina uwezo wa kulipa chochote kutokana na msaada wako, lakini sio mapenzi. Kaki, unajua sina shida ya kitu chochote. Kitu chochote ninachokihitaji katika maisha yangu nakipata. Ni mapenzi tu ambayo unahitaji kwako. Ni almasi ya mapenzi yako ambayo unahitaji kutoka kwako.
ulinionyesha asali, ndio inanitesa moyo wangu. Naomba unielewe kaki, nakupenda, sitaweza kuishi bila wewe. Najua ukubaliana na ukweli, lakini hata nikiwa na wewe sintokupenda, sintokuridhisha, nitakutesa tu. Na mimi naye chaguo langu. Wewe tafuta mwanaume ambaye anakufaa wewe, mwanzishe familia, nadhani itakuwa ni bora zaidi. Kaki, naomba unifanyie msaada mmoja. Nisalie sala yangu ya mwisho. Hata niendako huko, nitakuwa nimefuta kila kitu kwa ajili yako. Nitakuwa nimesahau kama nilishe kupenda, na nitasahau kama nilishe kufanya msaada wowote. Sidhani kama watakufanya ni kitu sahihi katika maisha yako. Unajua familia yako ni bora zaidi yangu mimi. Jamii yako inakuhitaji kuliko mimi nakuhitaji. Sasa naenda wapi hivi? Naondoka naenda wapi? Naweza tokaje nikaacha mwanaume wangu na mwanamke mwingine? Kaki wangu siwezi nikamwacha kabisa. That is my home. Mimi ndo naolewa pale kabisa. Mimi ndo nimevishwa pete. Kaki kanifuata yeye mwenyewe Kenya. Yaani hizi vurugu zote tumepitia. Nitakuwa na akili timamu kweli kuondoka niache kwangu? I have to deal with this, Sabina. Sabina has to know that mimi ni Mishi na Kaki ni mpenzi wangu, na sisi ni couple ya Mishi Kaki. I have to fight for what is mine. No. Umenichamba mwanzo. Lakini hata karibu niulie kwa ajili yako. Hebu tuachane naye wangu. Anataka dudu.